Okay wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza aina ya peplum ambayo ni ya Linda boxi. Kwa hiyo hichi ni kipande chetu cha juu ambacho nimeshafundisha jinsi ya kukata shoulder dasi na aina ya mkono ambao unaitwa tulip. Kwa hiyo kama unataka kujifunza aina hii ya mkono na aina hizi za dasi nitawekea hapo link chini, utakwenda kujifunza. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ikumbukwe hapa kuna alama sehemu za zipu. Mimi sehemu za zipu sitakwenda kuzipima. Kwa hiyo tape measure yangu nitaianzia hii sehemu kupima. Nijue kwanza upana wa kipande changu hiki sehemu ya tumbo ni ngapi. Kwa hapa niko na 14, kwa hiyo inamaanisha niko na 28. Kwa hiyo tutachukua 28 tutagawa kwa formula yetu ya kutafuta sorotoboa ambayo ni 6.28. Tutapata 4.4, lakini kumbuka hii ni Linda box, kwa utakwenda kutumia formula yetu ambayo tutazidisha mara 3. Kwa 4.4 mara 3 tutapata 13.3 ambapo kikaribishi itakuwa kama 13.4 hivi. Kwa hiyo tutacheza na hiyo, tutakwenda kukata solo yetu toboa. Okay, wapenda, kulingana na kwamba itachukua nafasi kubwa, nitakwenda kutoa sample hapa. Kwa mfano sasa tumbo yetu ile tumepata 28, kwa hapa tuseme tumepata 20, unaona? Kwa hiyo kama tumbo yetu ni 20 tutagawa kwa 6.28, tutapata 3.18. Tukizidisha mara 3 ambayo ni formula ya Linda, tutapata 9.5. Kwa hiyo kama ni 9.5, nitakwenda kukunja namna hii kitambaa changu, ambapo hapa nimekunja mara 4 mraba ili niweze kukata soro toboa. Lakini pia kwenye kitambaa chetu halisi, kumbuka urefu wa blouse yetu ni 26, ni 25, lakini kipande chetu cha juu kina 16. Kwa tutachukua kipande cha juu ambacho ni 16, tutachukua 25 kutoa kipande cha juu ambacho ni 16, tutabaki na 9. Kwa hiyo urefu wa kipande chetu cha chini ni 9 kwenye kipande chetu halisi. Kwa hichi kipande chetu ambacho ni cha mfano, tutachukua mfano urefu wetu labda kwa chini, baada ya kutoa kipande cha juu tuseme labda una 4 au 3. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya hizo calculation tumepata 9.5. Hiyo 9.5 utaipima kwa hapa. Utapima 9.5. Bado inakuwa ni kubwa sana. Chukulia mfano tumepata 8 hapa. Kwa hiyo utapima 8. Ndivyo vivyo ambapo tumepata ukubwa wetu ule 13.4, na wenyewe utapima 13.4 ukitumia formula kama hapa ambavyo niko naonyesha hivi. Kwa hiyo kiunganisha patakuwa hivi, alafu utapima urefu wako. Naona kwa mfano kwenye kitambaa chetu tulipata 13.4, ukijumlisha na 9 ambao ndio urefu wa kipande chetu cha chini ambacho ni peplum, utapata 22.4. Kwa hiyo utahakikisha unaweka tape measure yako huko juu, halafu unapima urefu wa 22.4. Unaona? Endelea kupima hivyo. Utapima namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kupima hivyo utakwenda kukata. Utakata hivi. Namna hii. Kwa hiyo mnaweza kuona hapa ndio upana ambao tutaupata kwenye kitambaa chetu halisi. Kwa hiyo utakuwa zaidi kwa sababu chenyewe ni kikubwa. Basi ngoja tukione. Napenda nimeshakata kipande changu hichi kama ambavyo nimekwisha kuwaelezea, na nimekigundisha na stiff. Nataka kikakamae kama hivi, lakini pia nimekata na line ambayo iko ina usawa kama huu. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kushona namna hii. Ni kikubwa sana. Kwa hiyo nitakishika hivi upande mmoja, nitachukua na line upande mmoja, nitakwenda kushona kwa huku chini. Nitashona huku chini kwa kutumia nusu inchi. Kwa hiyo nitaendelea kuiweka line yangu vizuri, nitashona mzunguko wote, kisha nitakazia. Okay, wapenda, kama mnavyoona nimekata upande mmoja huku kwa sababu nitakuja niweke zipu, lakini nimeshona huku, na baada ya kushona hivyo nimekazia. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kukinyosha hichi kipande changu. Unahakikisha hii line unaivuta ili isionekane, unaona? Nikishamaliza kunyosha, nitahakikisha nakazia huku juu na pashona kwa huku juu, nakazia kitambaa na line.
nakazia kitambaa na line. Nikishamaliza nitaanza kuweka linda zangu boxi. Nitazipanga hivi na hakikisha hizo linda boxi zinakuja kuishia kwenye 28 ambacho ndio kiuno changu. Lakini pia kumbukwe kuna nchi za kushonea zipu, kwa hiyo nitaishia hata kwenye 30 hivi. Kwa hiyo linda box najua nimeshafundisha, hakuna shida. Unakunja hivi, unaona? Kisha kunja hivi, kingine unakunja kwa hivi. Na hakikisha kwa ndani vinakutana. Nitawaonyesha msijali nikishamaliza. Nikishamaliza hivi tena nitakunja kingine hapa. Naona hivi, halafu ukishakunja hivi unatengeneza na jingine linakuja kwa hapa, unakunja kwa huku. No. Kwa nitaendelea kukunja hivi kitambaa chote. Okay wapendwa, nimeunga linda boxi zangu kama zinavyoonekana, zinapendeza kabisa, unaweza kuona zilivyo. Kwa hiyo hapa ukifungua kwa ndani itakuwa hivi, unaona? Ukifungua ndani itakuwa hivi. Kwa hiyo kote ndani pataonekana hivi, hata nje pia pataonekana hivi. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuunga na kipande changu cha juu, nitaweka hivi. Hichi ndio kipande changu cha chini cha linda boxi na hichi ndio kipande changu cha juu. Kwa hiyo nitakwenda kushona kuanzia huku mwanzo, nitashona mpaka mwisho. Okay wapenda, nimeshaunga kwenye blouse yangu kama mnavyoona, inapendeza kabisa, iko inavutia. Kipande cha juu nimeshafundisha, ambacho nimefundisha shoulder dart. Kwa hiyo kama unataka kujua nimeshonaje huku juu, utaklik link hapo chini utakwenda kujifunza. Lakini pia huu mkono ni aina ya tulip, nimeshafundisha. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni mimi nitakwenda kuweka zipu na somo langu litakuwa limeshakamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Okay wapendwa, na hii ndio blouse yetu ambayo iko na peplum kama ambavyo iko inaonekana hapa. Kama utataka ipae zaidi, unaweza kaamua ukaweka meshi kwa chini ili iweze kukakamaa zaidi. Asante.